Wengi wetu huwa tunajenga heshima kubwa sana nje. Nje mtu mmoja mheshimiwa, mtukufu, anapendeza, anaongea na watu kwa upole na nini. Lakini akirudi nyumbani, pengine mke akimuona tu ameingia anaweza akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani anakuja mumewe anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya shaitani anaingia. Manake walikuwa wametulia lakini wanajua saa hizi sasa hapana utulivu tena. Bwana mmoja wa makelele mengi sana, kila kitu kwake nongwa, kila kitu nongwa, anakuwa nongwa mpaka chakula kikiwa mezani mwanamke anangojea kukosolewa tu. Hakuna siku ambayo ataambiwa, "Ah, wife leo kitu fulani hapa taslam ya daika, mikono yako Mungu aisalimishe." Haambiwi hata siku moja kwamba, "Ah, hii imetoka bomba sana." Yeye akikaa tu kula mwanamke anangojea, "Leo nakosolewa kwenye nini na kosolewa kwenye nini?" Tulifunga ndoa tukaambiwa hivi, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah. Amri yenyewe muishi kwa wema, na ikibidi kuachana iwe kwa wema. Umekubali? Ukasema ndiyo nimekubali. Ha, wema gani huo? Chumvi pia ikipungua lazima umkosoe. Ndio wema ulioukubali siku ile? Inna la ahda kana masula. Ahadi itaulizwa, ulikubali kuishi naye kwa wema? Hebu tuwe wazuri kwa wema.